بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين, اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. هو مسجد الدرع, الدرع كعرب ني غاو اما اللي امتى كان كنا فيتا الى الدرع نوفا اسام تيم صلى الله عليه وسلم توكا عند غزوة احد البقوا يواندا alisimama hapa akavaa ngao yake. Ilikuwa ni wakati wa baada ya dhuhuri, yani akaswali asri kama wakati huo, akaswali asri kisha akaswali maghrib akaswali isha akalala hapa kisha akaswali subhi kisha ndo akatoka kwenda Ghazwat Uhud. Hivyo ile kwa nini akatoka kwenda ile msikiti Masjid al-Mustaraha ama Bani Haritha, na wakati wa kurudi alipumzika pale. Huo ni Masjid al-Dir' ilikuwa hauko, mtume alivaa hapa, ndio baada ya msikiti ukaitoka jina hilo dira. Ni tunasema ni ile ya mwanajeshi wa kizamani akienda katika vita akivaa ile ngao yake na zile kofia za chwani vifaa vya katika vita akivaa, alivalia hapa na akaswali hapa salatul asr, salatul maghrib, salatul isha, akalala hapa Mtume sallam akaswali na sala basi sala nne. Na mtume kwa hapa si mambo madogo, ni kama amekaa masaa zaidi ya 10, na yani kuanzia asri mpaka subhi masaa zaidi ya 14 takriban, zaidi 15. Kwa hivyo mtume amekaa muda mrefu hapa, ni mahali bila shaka mubarak. Mungu subhanahu wa ta'ala asijalie sisi baraka zilizokuwa hapa sehemu hii, asijalie kwa ni mwisho, ajalie mara kutembelea inshaallah. Sasa umefungwa sababu si time ya swala, lakini time ya swala huwa uko wazi, ufunguliwa ruhusa watu ni masjid al-dir. Mungu subhanahu wa ta'ala ajalie mna alladhina sami'una al-qawla tabi'una ahsana. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.